Wewe boya tu mwanangu shamba nikauchukulia mwanangu. Mwanangu nitakuchumia mapilipili hapa ule wewe. Oa. Ama dogo vipi hawa? Mwanangu oa. Habari za kanisa mwanangu sisitaki ujue wewe. Oa utakuchimba na Adogo anachukulia janeta habari za kanisani oa. Asema nini basi? Sana mwanangu huwezi kuelewa. Ulete nikikebe hapo kwanza nikuelewe. Angusha kebe hapa Maisa vipi? Umeelewa wanakimbia. Dogo. Sema nini tutakutana tutasomana dogo. Sasa mengine miarusho babu. Anapitaje mazingira juu kuna msela. Oa nisema nini tunasomana namba zile ni 026 oa. God have mercy upon us. Wewe mzee unasoma huku unasoma kule. Nasoma ndo mambo gani sasa kijana? Mbona ndetea mambo ya kiuni? Hivi bali wako ulioanzia wapi babu? Au ulikuwa baharini? Kwa babu sikia kama tunatendea hizi babu. Kuna vitu vyangu vya nyumbani. Ngani wewe babu una? Mjukuu wangu mbona una heshima mjukuu wangu? Babu una milioni. Kuwa na heshima mjukuu wangu. Kwa babu huko kuna mali huko babu juu kuna milioni huko babu. Mimi sina mali yako huko. Babu usilete utani babu kwenye mlebo hivi nikupokelee kwanza maana sisi ndio wenyewe mitai babu. Babu usitake tubembelezane au utaki tufike mbali babu hebu nikabidhi au kamkoba kama kideja hapo. Amna kuna vitu vyangu. Babu vipi unataka kuzingua babu unataka kuleta mireuza babu? Hai. Babu hebu leta hivi kana leta. Acha kwako vipi? Babu unazingua babu unazingua sasa. Hai. Unarembua babu wewe tu. Jamani mwenzi. Mwenzi. Kijana nimekutambua tu. Yaani umezunguka lakini shakutambua tayari. Vijana wa siku hizi bwana. Yaani wanahisi kuwa kwenye kuiba ndio utatoboa maisha. Kwenye kuiba hakuna kufanikiwa. Na anasemaka ukikutana na mtu ambaye umjui, inatakiwa umheshimu kama unavyowaheshimu wa nyumbani kwako. Na kama walimwengu hawajakufunza, ngoja wazazi wako watakufunza. Na kama wazazi hawajakufunza, walimwengu tuko tayari kukufunza na walimwengu ndio sisi. Sasa ngoja nikuonyeshe uone kama kuwa ukimdharau mtu kuna faida yake na hasara yake.
Kijana, kuanzia leo utaishi maisha ya taabu sana, na ngoja nikufungie kwenye chupa, nikuweke kwenye chupa kwanza, ili ujue kuwa walimwengu ndio tuko na hasira. Kuanzia leo naongea na wakubwa wa kazi. Kuanzia leo huyo kijana aishi maisha ya taabu sana, na kwenye mkoba utaurudisha tu. Umenikosea adabu sana. Haya mambo nilikuwa nishayaacha kitambo, lakini naona unataka kunirudisha. Kijana, utaishi maisha ya taabu sana mpaka pale nitakapoamua mimi. Na kuanzia leo na kuhifadhi kwenye hii chupa, na ahidi kwa mateso yako utakayoyapata tatokana na hii chupa.